na furaha sana kwa sababu tuko na soko ambayo tulijengewa hapa na former president Uhuru Kenyatta na ikafunguliwa wakati wa William Ruto na tunashukuru siku ya leo kwa sababu tumekuja tumesikizana na watu waingie kwa soko ule alipata ballot aingie kwa soko yake ule hajapata ballot hakuna mtu anafukuzwa mahali anauzia kwa sababu serikali hakuna mpango imeweka ya kuwa wanajenga soko ingine. Mimi naweza sema nimefurahi zaidi juu ile maneno nilikuwa nimegojea kupata kibada na kuwa nafanyia kazi nimeona kama ni office opened na sasa mimi niko na raha na niko na maono kubwa na matarajio mingi juu hata na expect kuajiri watu wengine hapa siwezi fanya hii kazi nikiwa peke yangu nasema hawajapata store kuna spaces mingi sana nje. Ile kitu ningependa kuomba serikali siku ya leo ya county and the national government ni kwamba mtu ambaye hakuweza kupata ballot ya hizo kompyuta asifukuzwe mahali yako na kukuwe na mpango mzuri ambayo itawekwa ya kuwa wenye hawajapata wakuwe considered kwa phase 2. Na tunashukuru sana Governor Kemani wa Matangi hakujakuwa na vita, hakujakuwa hata na askari hapa. Sisi kama members wa soko na sisi kama community tumekuja hapa, tumeweka amani. Ile kitu tu ningeomba hawa wamama wasifukuzwe na tukae na tuko pamoja.